Jumapili ya mwisho wa kipindi cha kawaida cha mwaka, na kabla ya kuanza kipindi cha majilio, Kanisa Katoliki huadhimisha sikukuu ya Yesu Kristu Mfalme. Katika maadhimisho haya, Kanisa la muheshimu Yesu Kristu kama mfalme wa mbingu na dunia, ambaye enzi na tawala zote zipo chini yake. Tunapofanya mashangilio na maadhimisho haya, lipo swali la msingi la kujiuliza. Je, sisi kweli tunamtumikia na kumheshimu Yesu Kristu aliye mfalme, ama tunaye mfalme mwingine? Yafaa sana sikukuu hii itumike kujitafakari na kujiuliza sana swali hili. Matendo yetu, maneno yetu, yanaakisi kwamba mfalme wetu ni Yesu Kristu na sisi tu watumishi wake, ama yanaakisi kwamba tunamtumikia mfalme mwingine? Basi kwa sasa nikutakie heri na fanaka tele tunaposherekea sikukuu hii ya Yesu Kristu Mfalme. Uwe na wakati mwema. Yeah.